السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان، العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تبلغ من رضوانه الأمل. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله
وأوصي نفسي بتقوى الله فلقد فاز المتقون. وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliyetuafikia mimi na wewe na wengineo katika pembe za ardhi kuweza kuiona siku ya leo na kuweza kuwa tayari kutekeleza ibada tulizokuja kufundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndugu zangu, ibada ambazo mtume amekuja kutufundisha sisi tuzifanye na tujitahidi kiasi cha uwezo wetu kuzifanya ziwe nzuri. Tujitahidi kiasi cha uwezo wetu kuzifanya zipendeze. Tujitahidi kiasi cha uwezo wetu Mwenyezi Mungu azipokee zile ibada zetu. Na ule wakati tunapojitahidi katika kumridhisha Mwenyezi Mungu, ule wakati tunapojitahidi katika kuzifanya ziwe nzuri, ule wakati tunapojitahidi katika kuzifanya zipendeze, huwa tuna lengo kubwa tulilolenga sisi. Lengo letu ni kwamba zikisha kuwa nzuri, zikamridhisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akazipenda, basi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atupe pepo. Huwa ndio miongoni mwa malengo yetu makubwa. Ya Rabbi, sisi tufanye hizi ibada kwa ajili yako, sio kwa ajili ya kitu kingine chochote. Kwa hiyo twajipinda kiasi tunapoweza, twazipamba kiasi tunapoweza, twazitengeneza na kuzinyoosha kiasi tunachoweza, ili siku ya Kiyama ya Rabbi utujalie na sisi ni miongoni mwa watakaoingia katika pepo yako uliyoiandaa kuwaandalia wacha Mungu wenye kukucha wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huwa tuna lengo la janna, na hili lengo la janna sio kwamba tumelizusha sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu tukimwomba pepo. Sio kwamba tumezusha sisi, hapana. Mwenyezi Mungu mwenyewe janna jalalo pepo ameiandaa mahsusi kwa wale wacha Mungu. Mwenyezi Mungu ameiandaa pepo yake kwa wale wacha Mungu wenye kufanya mambo mema. Soma katika aya mbalimbali: wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihati, Mungu amewaahidi walioamini na wakafanya mambo mema, amewaahidi pepo. Utaona ukisoma katika aya zingine, wenye kufanya mambo mema lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, watapewa pepo. Kumaanisha tunapofanya ibada tukamwomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi tupe pepo, huwa tuna haki ya kufanya hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu pepo ameiandaa kwa ajili ya wenye kumcha yeye. Sasa na sisi tunapomwomba, huwa ndio mahala pake kufanya hivyo, kwa sababu pepo tumeandaliwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa kuna msemo mzuri tufaa tuweke kama kichwa cha hotuba yetu ya leo: al-mar'u jannatun na'am. Ahadi tuloahidiwa na Mwenyezi Mungu ni kwamba siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atatupa pepo kwa kule kujipa
kujipinda chulikuwa chukijipinda hapa yonatuhu. Hili wa ahadi Mwenyezi Mungu anatupa. Mwenyezi Mungu anatupa ahadi kwamba tukijipinda kisawasawa hapa ulimwenguni, tutamwabudu, tukamcha, basi siku ya kiyama malipo yetu ni pepo. Kwa hiyo tunapomwomba Mungu pepo ni kwamba ametuahidi pepo hiyo, na ndio maana tunamuomba twamcha, ili siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atupatie pepo hiyo ambayo ametuahidi kutupa. Sasa hapa, ndugu zangu, ndio mahali ambapo ni dharura tuelewe mambo mawili. Kwanza ni dharura tuelewe kwamba hii pepo ya Mwenyezi Mungu, hii pepo ya Mwenyezi Mungu wataipata waja wema ambao katika jumla ya sifa zao kuna sifa mbili. Sifa ya kwanza, walikuwa na kitu waja wema hawa kinachoitwa murafaqatullah. Maisha yao yote na mema yao yote waliokuwa wakiyafanya, lakini walikuwa wakimpeleleza Mwenyezi Mungu. Yaani mtu alikuwa akiketi akifanya na wafanya, lakini wajua kwamba mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaniona. Hata asemekana yule mwalimu mmoja baada ya kutoa darasa kwa wanafunzi wake ya kuwafundisha kwamba mjue Mungu yuwaona, mjue Mwenyezi Mungu, kisha akawaambia wale watoto, kesho kila mtu anapokuja hapa abebe kuku. Wanafunzi wakaambia wazazi wao, kila mwanafunzi akapewa kuku kutekeleza ile amri ya mwalimu. Wakifika hakuna aliyeona. Pale nilipoingia mimi, mmoja akarudi na kuku wake mzima. Aulizwa, mbona hukumchinja? Asema, nimegundua kwamba kila ninapokwenda wanadamu hawanioni, lakini bado naonekana na anayeniona ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nikagundua hakuna mahali nitakapokwenda niweze kuitekeleza amri yako mwalimu kisawasawa, na mtuambia tusionekane na yeyote, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatuona. Na ndio Mwenyezi Mungu akauliza katika Qur'ani, ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla, ara'aita in kana 'ala al-huda aw amara bit-taqwa, ara'aita in kadzdzaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allaha yara. Yule ambaye yuwafanya bidii watu wasimwabudu Mungu, yule ambaye yuwafanya bidii katika kukadhibisha aya za Mwenyezi Mungu, mtu sampuli hii, alam ya'lam bi anna Allaha yara, hajui kama Mungu yuwaona? Hajui kama Mwenyezi Mungu yuwamshuhudia katika hali zake zote? Hajui kama Mwenyezi Mungu yuwampeleleza katika kila analofanya? Manake mtu mwenye uhakika mimi naonekana hamuasi Mwenyezi Mungu, mtu mwenye uhakika mimi natazama hamkosei anayemtazama. Sisi leo tumekuwa macho sana, hasa tukifika mahali ambapo pameandikwa hapa, pamezungukwa na CCTV, huwa tuko macho kwelikweli, tunaonekana. Kwa tunalolifanya tuko macho, tusikosee kumbe CCTV ya tutazama tukaonekana ndani tunachokikosea, huwa tuko chonjo. Hata mtu akipiga simu katika haya mashirika makubwa makubwa ya simu, akipiga Safaricom, akipiga Telkom, hata kwa usaidizi, anapoambiwa kwamba unapotaka kuzungumza na mhudumu, jua hii simu tutairekodi, basi sikila neno alilosema, una makini maneno anayosema, asije akazungumza maneno ambayo yatamtia yeye matatizoni. Na hivi ni vifaa kwa kibinadamu ambapo tufanya sisi tukawa chonjo, kwa sababu tunajua twachunguzwa, twajua twapelelezwa, wakati huo twasahau upelelezaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatuambia, walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Sisi ndio tunaomba wanadamu,
twajua yanamtia wasiwasi nafsi yake na amesahau, lakini sisi tuko karibu na yeye kuliko mshipa wake wa shingo. Yaani ukaribu wa Mwenyezi Mungu kwako unaushinda mshipa wa shingo yako ulipo karibu na wewe. Ukaribu wa Mwenyezi Mungu. Sasa mtu ambaye anataka akimcha Mungu akalipwe pepo, atalipwa, lakini mpaka anadhamana na hichi kitu kinachoitwa muraqabatullah. Kwanza ampeleleze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio katika maneno ambayo tushayazungumza hapa mara kadhaa kwamba Sayyiduna Umar ibn al-Khattab siku moja yuwazunguka usiku, na ni maarufu kwamba Sayyiduna Umar alikuwa akizunguka usiku kuweka usalama, azunguka usiku kuhakikisha usalama na amani. Ghafla akapita katika nyumba, akamsikia mama amwamsha mtoto wake wauza maziwa, amwambia, mwanangu, amka, ule wakati wa kuchanganya maziwa na maji umefika. Kwa hiyo wana tabia ya kudanganya watu. Watu wanaonunua maziwa wakiona ni maziwa, kumbe amechanganywa na maji, kuna rushi. Na Mtume amesema, man ghashana falaisa minna, mwenye kurushi huyu si katika kundi langu mimi. Kundi la Mtume halirushi. Tu ambaye atakuuzia kitu juu ya kizuri chini kibaya, huyu hayuko katika wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa msichana amwambia mamake, hapana. Amwambia, mama, hiyo mnakosa. Hukusikia Amirul Mu'minin amekataza? Na masiku hayo hayo Sayyidina Umar alikuwa ametoa hutba, akaonya kuhusu hicho kitu, mtu asichanganye maziwa na maji. Akaonya Sayyidina Umar. Sasa mtoto amwambia mama, Umar amekataza juzi. Mama amwambia mtoto, huyo Umar yu wapi? Mtu amekataza akiwa huko, na haya maisha tunayopeleka ni sisi, yeye hana habari kama. Kwa hiyo amka, tuchanganye maziwa na maji. Mama akalali, akalali, akalali. Mwisho msichana akamwambia mama, mama mkwe, hapa tulipo Umar hayupo. Lakini wataka kuniambia na Mungu wa Umar hapa pia hayupo? Sayyidina Umar yawezekana hayupo, hatuoni, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daima yupo na yuwatuona. Tunapokimbia kwamba yeye hayupo, je, tutaweza vipi kukimbia na kwamba Mwenyezi Mungu hayupo? Tutakimbia vipi wakati Mwenyezi Mungu yupo? Mama pale pale ikawa hana la kujibu. Sayyidina Umar akamwambia mtumishi wake, alikuwa anamtumisha kukutana naye, akaitwa Aslam, akamwambia, tia alama nyumba, nyumba itatiwa X. Sayyidina Umar akifika nyumbani akakusanya watoto wake watatu, Abdullah, Ubaidullah na Afu, akawaambia, kuna nyumba imepita, nyumba hiyo kuna msichana katika hiyo nyumba ni wastahiki kuolewa na mmoja katika nyinyi. Hamjui kama, lakini msichana ambaye aliweza kumkanya mamake, akamwambia mama, Mungu yuatuona, huyu msichana ni mcha Mungu, huyu msichana anaweza kukimbia maovu yote kwa sababu Mungu yuamuona, ni msichana yuastahiki kuingia katika nyumba yetu, aolewe na mmoja wenu ninyi wanangu. Kisha akawaambia, na lau si mtu mzima na majukumu ya Waislamu niliyoyabeba, wallahi hata nisingewaambia kama ningekuwa na mtamoe mimi, lakini kulingana na wao nilionao, majukumu nilionao, nikimuoa sitaweza kumtekelezea haki zake kisawasawa. Itakuwa niko bizi na shughuli za kutumikia waja, huku nimeoa msichana mdogo yuanisubiri na hanipati. Bora mmoja wenu ndiye akamuoa. Mmoja kati ya wale akenda akamwoa yule msichana ambaye ni alikuwa ni Abdullah. Alipokwenda kumwoa wakabahatikiwa, akajaliwa kuzaa mtoto wa kike. Yule mtoto wa kike akaolewa na Abdul Aziz. Abdul Aziz wakamzaa Umar. Umar ibn Abdul Aziz ambaye huyo hataki kuelezwa kwa utukufu wake na wema wake na uchamungu wake. Ukifuata nasaba ya Umar ibn Abdul Aziz utapata kwamba Sayyiduna Umar radhiallahu anhu ni miongoni mwa mababu zake.
Sayyidina Omar ni kitu gani alichokiona pale? Sayyidina Omar aliona mwanamke aliyetambua kwamba kuna kuonekana na Mungu. Wajua mingi ya matatizo yanatokea hapa kwamba sionekani na mtu. Niko peke yangu. Niko faragha. Na ndio maneno ya Imam Shafi'i mazuri. Idha ma khalaqta ad-dahra yawman fala taqul khalaqta. Siku moja ukiwa faragha, usijidanganye ukasema niko faragha au uko faragha. Walakin kun alayya rabbi. Jiambie kuna mtu anapendeleza. Yuko mpendelezaji. Imam Shafi'i anasema wala tahsabanna Allah yaghfiru sa'atan. Usidhanie Mungu hukafirika abada. Mungu hukafirika. Hawakuoni watu lakini Mungu yuwakuona. Hawakuoni waja lakini Mola waja yuwakuona. Kwa hiyo ukiwa faragha useme niko faragha. Sema mwenye kumtazama yuko ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umche katika hiyo faragha uliyo. Sasa unaposubiana na muraqabatullah, unaposubiana na kumpeleleza Mwenyezi Mungu, ukawa kila wakati waikumbuka aya inayosema wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, basi moja kwa moja wewe ni miongoni mwa wale ambao ibada zao zastahiki kulipwa pepo. Lakini ikiwa hukutofanya ibada alafu tukitoka zimeketi kama ibada za ujanja ujanja, twamwabudu Mwenyezi Mungu dakika kadhaa, tukitoka Mungu hatuoni tena tunayoyafanya, tuweza kufanya lolote kwa sababu Mungu tushamwabudu, itakuwa huku twajenga, tukimaliza kujenga sisi wenyewe twabomoa. Huku twaimarisha, tukimaliza kuimarisha sisi wenyewe twavuruga tulichokuimarisha. Sharti tumwabudu Mwenyezi Mungu, kisha na tunapotembea tutembee na fikra ya kuonekana na Mwenyezi Mungu, ndio ibada zetu zitabakia salama zende zikalipo pepo. Hili ni jambo la kwanza, muraqabatullah. Jambo la pili, kama tunapofundishwa na wanazuoni ambalo litafanya ibada za mtu astahiki kulipwa pepo, ni kile kifupi cha harufu tatu kinachoitwa zuhud. Mtu ni lazima hii dunia aipe nyongo namna hii, aseme mimi dunia siitaki, mimi dunia sina haja nayo. Na tunaposema mtu aseme dunia sina haja nayo, kamwe hatujamaanisha mtu asifanye biashara, kamwe hatujamaanisha mtu asijenge, kamwe hatujamaanisha mtu asitafute riziki, mtu asifanye kazi. Hiyo sio maana kamili ya zuhud. Maana kamili ya zuhud ni kwamba miliki kila kitu, miliki magari, miliki majumba, miliki unachomiliki, lakini hicho ulichokimiliki kisikufanye ukatoka katika taini zako za kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani unacho lakini hakikudanganyi ukamsahau Mwenyezi Mungu. Ndio maana ya zuhud. Kwa hiyo wewe una uwezo, wewe ni tajiri, wewe una mali, lakini zote hizo zikifika katika ibada waacha, kwanza ndio kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ya zuhud. Zote ikifika haya ala sala wafunga, kwanza ina kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kamili ya zuhud. Unacho lakini hakikudanganyi. Unacho lakini hakikupotezi. Ulipokuwa huna msikitini safa mbele. Ulipokuwa nacho hata msikitini huonekani. Uone kama cha kupoteza hicho. Kinachotakiwa ni kwamba unacho na uko msikitini safa ya kwanza kama kawaida, hapo ndo utakuwa wewe ni miongoni mwa wenye kufanikiwa. Lakini Sayyidina Umar radiyallahu anhu ametufundisha zuhudi za mkuli nyingine ambayo haijawazika katika mabongo yetu. Sayyidina Umar ibn Khattab ametufundisha zuhudi ya kwamba hata kile cha halali unachokitumia kitumie kwa mpango, usikitumie kwa israfu. Kwani pesa ni zako, na kweli ulikwenda ukanunua mwenyewe kitoweo kwa pesa zako, lakini Sayyidina Umar anatufundisha ni makosa ingawa pesa ni zako. Umenunua mwenyewe kitoweo ni makosa ukiwa utanunua kitoweo kifanye israfu kwa ndugu yako. Kweli pesa ni zako, umenunua mwenyewe ulichonunua nyumbani, Sayyidina Umar anatufundisha ni makosa ikiwa kitazidi mpaka kiharibike chende kikatupwe.
Sayyidina Umar alifundisha katika kile cha halali ulicho nacho pia tumia cha dharura, usitumie mpaka ikazidi. Siku moja Sayyidina Umar amekutana na Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah amebeba mfuko wa nyama. Sayyidina Umar kumuona akamwambia, ama tafsha antakuna min ahli hadhihi al-aya, wewe Jabir huogopi kuingizwa katika aya ya Mungu? Jabir akamuuliza, aya gani? Sayyidina Umar akamwambia, kuna aya sema katika surati al-Ahqaf, wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tudzawna 'adhaban. Amwambia, umesahau hii aya sema kuna watu siku ya kiyama watafufuliwa. Wakifufuliwa watamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi tulipe. Mwenyezi Mungu atawauliza, mwalipe nini? Mmesahau kwamba mazuri yenu mliyamaliza duniani? Duniani mshakula raha, duniani mazuri yenu yashaisha. Ikiwa peponi kuna nyama, nyinyi duniani mlikula kwa israfu. Ikiwa peponi kuna matunda, nyinyi duniani mliala kwa israfu. Ulikula mpaka ikabakia vikaharibika. Sayyidina Umar anamwambia Jabir, huogopi kuingia katika aya hii wewe? Cha halali kweli, lakini ukikichukua kwa kutumia zaidi ya inapotakana, mimi naona utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na ndiyo Sayyidina Umar akamwambia, lau shitu la kuntu athyabakum ta'ama wa ahsanakum libasa. Mimi ninaponiona hapa, lau ningelitaka mimi kama kiongozi wenu, ningelikuwa na pango nzuri kuliko nyote na na chakula kizuri kuliko nyote. Akamwambia, lakini mimi mazuri yangu nayabakisha, ndio nitapate kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na naam, Sayyiduna Umar mazuri yake alikuwa akiyabakisha kweli, aende akayapate kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naenda ukasome katika tarehe ya Sayyiduna Umar, wanaelezea ulama kwamba ilifikia daraja Sayyiduna Umar mpaka matumizi ya nyumbani mwapeana kile kiasi kinachotosha hicho hicho, hakuna bonus, hakuna ziada, kwa sababu ya kuogopa nikizidisha takulaulizi. Siku katika masiku mkewe akamwambia, mimi natamani halua. Sayyiduna Umar akamuuliza, halua mimi pesa mtu wapi za kumulia halua? Na yeye ndio amirul mu'minin, yeye ndio anayesimamia baitul mal. Niko na kuchukua tu na kumpa mkewe, ni kujipangia tu mshahara anaotaka, lakini anamwambia mkewe, mimi mtu wapi za kukupa wewe ukanunua halua? Mke akaona sawa, kumbe kile kinacholetwa kila siku Sayyiduna Umar huleta dirham mbili. Mke mbana matumizi akaweka moja, hubana matumizi akaweka moja, akatumia moja. Siku ya mwezi na Umar, siku moja nikamwambia nataka halua, akaniambia huna uwezo wa kununua halua, basi mimi pesa ninazo, nataka mkopo kanunulie. Sasa Umar akamwambia lete. Mke akaenda ndani akazitoa akamlete. Sina Umar akamuuliza, umezitoa wapi? Baada kwa sisi kampuni. Mke akamwambia, katika matumizi ya kila siku mimi hubana moja. Sina Umar akamwambia, kumbe hii nyumba inao uwezo wa kuishi na dirham ngapi? Moja tu. Ndugu umenifanya na leta mbili. Basi hizi zote ilikuwa ni mali ya Waislamu. Mimi nasirikisha katika mikono nani? Hizi hazikuwa haki yako kabisa. Akazirejesha katika baitul mali ya Muslimu. Ukiwa na mfumo huu, na kwamba hata kile cha ziada pia hautaki kuingia katika shaka, wakitumia katika kusaidia au kama hutumii katika kusaidia lakini na israfu ukifanyi, basi lazima unaoyafanya utakuwa kulipwa pepo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio tukimaliza hotuba yetu katika viswa maarufu cha yule kijana mmoja aliyokuwa akiuza samaki. Asemekana kulikuwa na kijana ambaye akifanya kazi ya kuuza samaki, na kiswa ni sahihi kimefuduhu. Katika pita pita zake za kuuza, akapita katika nyumba ambao ndani kuna binti amempenda, binti wa kitajiri. Ule binti akaona, mimi kila siku huko barabara napitana hapa, leo acha tununue samaki. Akatuma msichana wake wa kazi, nenda kamuite, mwambie alete samaki huko ndani. Kijana akaingia ndani na samaki. Akiingia ndani, kilichomshangaza
ni kwamba alikuwa akipitishwa milango mingi yafanana sana na ile milango aliyopitishwa Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Alipitishwa milango saba. Pitishwa mlango wa kwanza, pita mlango wa pili, pita mlango wa tatu, mpaka mlango wa saba huko, na kila mlango akipita wafungwa. Maana yake wewe hakuna tena kutoka. Kijana akifika kwa malkia mama mwenye nyumba, yule mama amwambia, bana kwa hakika mimi sikuwa na haja ya samaki, lakini mimi haja yangu ni wewe. Mimi nimekuita hapa kwa sababu nakutaka wewe. Yule kijana akapita mahesabu yote, akaona hapa hakuna njia ya kuokoka, njia hapa hakuna, ila tu mimi kwanza ni swali rakaa mbili nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona kuna kheri nimepangia. Akamwambia yule mwanamama, mimi naomba ni swali rakaa mbili. Yule mwanamama akamwambia swali, okay, maliza utarudi. Yule kijana akamwambia sharti yangu ya pili, hizi rakaa mbili nataka niziswali juu ya sakafu. Akamwambia panda sakafuni, swali, ukimaliza utashuka. Kijana akapanda sakafuni, akasali rakaa mbili baada ya kuwa ameshika udhu. Kisha baada ya kupiga salamu akamwomba Mwenyezi Mungu dua. Akamwambia, ya Rab, nini biashara hii ya samaki? Ni kwa sababu natafuta riziki yangu ya halali. Sitaki kula cha mtu wala sitaki kuketi na kuomba mtu. Nikaona japo nitapata kichache, lakini mchango kuliko kingi ambacho ni cha watu. Kwa hiyo ya Rabbi, haya yalonipata hapa, mimi naamini ni katika mitihani wewe wanipa. Na mimi mtihani huu siko tayari kukuasi. Akasema basi kwa ajili hiyo, ya Rabbi, mimi naruka. Naruka kutoka hapa juu mpaka chini. Ikiwa huko kuruka kwangu ni kwa sababu nayakimbia maasi ya nisikuasi wewe, ya Rabbi niokoe. Yule kijana akaruka kutoka juu mpaka chini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumanishia malaika wawili, wakamshika ubavu huu na huu, akatua chini kama alikuwa pale chini amesimama. Akitua akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi sikutaka nitue, mimi nilitaka nikishuka nife, kwa sababu niyo nimekufa katika kimbia ya maasiya, niipate pepo yako. Mwenyezi Mungu akamwambia, la, nimependa nikupe zawadi kwanza, na ndio maana sikutaka kumalizike, nimekuletea zawadi. Hebu angalia kando. Akiangalia akakuta kuna fungu moja limejaa dhahabu kama mlima namna hii. Mwenyezi Mungu akamwambia, hiyo hapo ni zawadi yako wewe, kwa kule kukimbia kwako maasiya na kukubali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mimi yuaniona katika kila hali. Yule kijana akamuuliza Mwenyezi Mungu, akauliza, hili fungu moja nimepewa hapa, huko mbinguni nimeachiwa nini? Akaambiwa mbinguni yalikuwa 50, lakini moja tulokupa, huku tumekupakishia 49. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi naomba hata hili moja pia nirudi huko siku ya kiyama, ndiye niapate kwa mafungu 50 kamili, nistarehe huko. Hapa duniani nachelea, nikistarehe nisiingie katika wale ambao siku ya kiyama wataambiwa, mazuri yenu duniani kuliamaliza, leo huku hamuna kitu cha kupata. Toba, mtu aweza kujiuliza, nitaweza vipi mimi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapotakana, ili niwe mimi nitaahidiwa pepo na nitaipata? Jibu lake liko katika mambo mawili. Baada ya kufanya ibada kiasi kile unachoweza, tembea na fikra kwamba Mwenyezi Mungu yuaniona kwanza. Pili, unalolifanya lolote hakikisha haulifanyi likazidi mpaka likamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali walifanya kwa kile kiasi ulichojaliwa, kwa sababu riziki yaweza ikawa ni yako, lakini ikiwa kila siku mama wa chakula ikawa wakasirisha Mwenyezi Mungu.
Kweli yaweza ikawa nyumbani kile wanachonunua ni chako, lakini kiwa kila siku matupa ikawa mkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Barakallahu li wa lakum bil-Qur'ani al-'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil-ayati wa dhikr-hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas-sami'ul 'alim. Fastaghfirullaha al-'azima li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat.